hayupo ambaye amewekwa kwa ajili ya kuangalia wengine. Na ndio maana ukisoma maandiko yanasema kwamba siku ya mwisho kazi ya kila mmoja wetu itapimwa. Haitapimwa kwa majukumu uliopewa na kasisi wako, haitapimwa kwa kipimo cha majukumu uliopewa na askofu. Kipimo cha kwanza kitaanzia katika kusudi la Mungu aliloliweka ndani ya moyo wako, kwa sababu kila mmoja lipo kusudi lililopigwa muhuri ndani yake. Nehemia akajua, niko hapa kwa